Wametuzoea, wanatuibia mpaka sisi. Na unajua watu wakiiba, juzi niliuliza kwa sababu walinipigia simu wakaniambia sasa yewe, naona unaanza kukoroga mambo na mimi naomba kura 2022. Nikamwambia wewe, maombi yangu memheshimiwa Keter kwa sababu mimi nataka kuwa rais hata mimi siku moja. Wewe ukipata nafasi, watu wa Kenya watachukia jamii yetu ya Kalenjin wakifikiria sisi ni wezi kama wewe. Nikamwambia kama kuna mtu anakuombea usikweli usipate nafasi ya kuwa rais, ndio mimi wa kwanza. Kwa sababu there is nothing like a tribe. You don't steal on behalf of a community. Ukiiba na unue helikopter unajiandikisha wewe mwenyewe. You don't register in the name of Nandi Nation, then Kalenjin, Kipsigis, Otugen. You register on behalf of yourself and your family. The looters of this country loot on behalf of themselves. Not even their families sometimes. Because you can find their brothers are languishing in poverty. So people steal on behalf of themselves. Na mimi nimesema, mimi nitasunguka Kenya mzima. Ili watu wakifanya makosa ya kuchagua wengine wakuwe viongozi, wakibora Kenya waziseme ni jamii yetu ya Kalenjin. Nitakuwa nimetangaza mkijaribu, shida yenu, choices have consequences. Mkiibiwa kila kitu shauri yenu. Sini sawa? Mimi nitazunguka Kenya mzima kutangaza ili mbele